Yeah.
wasikao. Yosa shirishi wane la Ismaeli kibusamani. Hatu kibijene kweka hodi na wasuti ya mishwati. Masuala ya bini. Yoma ni siwa. Nebanausi. Yoma ni anite kweka hodi. Yuna chawani. Ikiwa hodi. Wachewa shakiyo shuri ya mingi ya usulamu. Ya naru, siwa nisiwa parashu na pika ono, choka maendelewa ni kutubu sabani, ya makati, ya chawe. Aiso, ya wana machiki, yona machiko, kumena maidi. Yone namna nalikiwa, nukikemi, utuwa, ya nishuri ya leo. Hoso ni mwabara harusi, hotu kufunge siku ya utangia shuri. Ye machiweo kato hansiwa hansimati. Ika ole keto raku ye machiweo ya sarewa. Fuji watu kuchoronisa shabashabini mpaka ushi. Iyo ole lepe mara machi ya kati usukwa leo kuchumweto raku ya usukwa. Haiso ole ragisa oye bisimila. Ye bisimila sirama. Ye ragisi wa hedu chukuzamani. Yowa sili arumai zemimbaru. Hajata keleza ye makalma ikaho ya hukuli ya leteku ili nijaki sentora. Era isi wa hedu chukusamani. Gari upara hoa yuza chukizaho. Mungu ya toho hansina mungu wa lungu. Uche upanyeja siku. Utukulie letekwe. Chenam na uko utukulia emareme mtukulia mwesho wa shi. Era isi wa hedu chukusamani. Ujo uwasuli imakati ya toho. Gawadisi hakae wanarusi gao ya toka upawa. Yera isi ya toka utabana. Gari parao, nyote ni nagera. Ya chiarege sofi awal, mojumale mana mchi. Yo, mwambie ni kama mjaro,
Kamjendano. Na lazima msahau kama juu hawawahi na mimi na mjomo na zinadama za Israeli. Imadhani ni kushukuriwa ni mjomo zamani. Jeni mwambie Mukaya ni ardhi ya mjomo zamani, ni mjomo Rumoniro, hawaomba ni kangwesha kwa sababu Mukaya haina mtu ndio kwa tarehe hii usi wa leo. Kwa mafuli ya badala kumbi. Aukaya, wakati kaa ya wasu ni hongaya paratani.
hasa hasa jamaa zosipika hasa hoa na nashwahe wende mwitao katapako mana nama na mshwahe vetuise wa nashwahe nende na mnaeshi wa nashimu shata nila usiku wa leo ikwa na harusi ya tukuse Yesu mwini wesi kwa leo haiso yegeri kwa kati nambe yeze nao yisaba na harusi katato shida yisabe halisi halisi ila timu wakaye kuku ripite na wakaye kaye ahsantu banarusi watotua hema katindani wa yo uriwasi jalma yesi nituku kika hodo hati wa soro wende waketi babu na utua wende nani reini lihumana nasika towa nisa husaya hulele wato kisiwa eto wakia leo kecho uwa kwa suki ya salama kwa mtuwa imlo nikoli na mtoka makini baka mtore weto wakia hali omisi soli mpaka sholeo ahsantu.
Thank you.
Thank you.
Thank you.
Nam, mas
wakweheni baraka azendelee mwanaye warado naye aina kazuri wazazi bina kwana haroso masiungana sawa ni preseso abdala mwitawakala wakweheni baraka azendelee efami mumina abdala azendelee wachau wakaba yeosi nane katati ni mantoto Masé, de ma frère, Katsu Diwaza, Orka, Oeshwa, de Chushira, Lyon.
watukufu yao iwalitukaoa ma chagula leo wale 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 mliokana lazima tare iwenwenu yemenetemo gelao utokaaeduge umurulio umuole kegase katukatozikuwandu megaes yemipango itoka kuboli itoka sawa sawa naivyonio itoka ufaransa watukaza waduge awasi sarakasu tenetile dudududusme poimedaipeko na ucitokana utao aras manimakeno marutis wende washangeli ivitalifena masiomeasewani madasao iviaizati kwakwelendaraka na zelee numahae petejesao na zelelee wajauza itati makara wanazelelee efami nyambe nana efami nyakanza apie yasikufa masiomeasewani Thank you.
kuwaza ni mazinjwaya ya pena siku masumela sawa ni nesu atisaente kwa kwenbaraka na zendei huma hai za itafaro na zendei na zamsaente wa mbusha hai mabusha na zendei wacha uu ipale imo na zendei wacha uu ambishani masumela sawa ni nesu atisaente Era assim, senhor.
kuendani nyumbani bwana harusi yalitamania ile chini kayaona leo Masumena sawa walibaba tasmini wa mweli baraka na zendele. Na zendele tasmini wa ala ya sendali. Na zendele waja huu utawakanda wakatuli waza wadu wachashine ni shuhuli na leo. Masumena sawa alifaida alikolo wakatuli wa nyoma mweli baraka na zendele. Na zendele
Thank you.
sawa na dada na zenelee sabrata ibra atate ibrahimo akimsaidio nana ashimsaidio azado kolonelo agiade kolonel katundoza munia tikodeni kwaye avile yasikufa masumbema ya sawa ni masumbema masumbema sawa ni abdulwahabisufu ngomeni baraka na zenelele papasa ifini wae saleta jamiro zanamna yusufa katungoza vatani wae shikalipa alias papa kamimo msumatakume na saifo na asya masubela ya sawa ni niso tisafiri mwale shikota ya tamaniye wae shere ya yotele wae nishamana ya jumusamana maraba mishini direga wa kutuma ni wadu na na wako na narunge wa miani kutuma na yuyu Thank you.
Masiomena ya sawa ni Masiomena ya sawa ni hali na asimaringa wa idaraka na sede mbine wa narusi na zenele wacha huko lanela asimaringa wa hai na zenele hala ni matuna zenele ayatu kolenendo wa asatu kolenendo hakimisaidyo na hashimu saidyo amaya sikuwa suraya aneta Ipakaro, nana uwanao wakia sekufa. Masumena atawa ni matama na jisaitie mama alpabi mzima chakume. Wameendelaka na jisaitie kata msaitie, na jisaitie kata msaitie kakusudi waza uwanao ya waba. Namu. Masumena atawa ni Latawa ne posto e cosa della parola. Guamao he daraka e nasumatu kufia mnaelele PHL wale mucha hale mama kaili, mama farezo andi asha alisaido jilaba salata benamiro matafayajo maisano ricardo na wala rifatendo sofiana Parati e Jamantino Nana e Mafani wa Evo Zagaparolo Delitada wa Baitara Kandele na Zenere Adlanzizo e Zaina na Zenere na Keva Ho na Zenere Mama Azmi na Zenere Tijarasana Anshura Uzani e wa Yosufasana Katsuli waza Bibine wa Nahusi Nana wa Jaume e Matero wa Evo Chabal Evo Muzamana Maraba Wanashawu deliko. Namu. Masumena sawa ni luchi ya sana wameenda yaka na zenele mbihine wanaarusi. Na zenele. Matatoto Moizo. Nana toto Moizo na zenele toto asana na toto ismelo. Rafiu ni wae, depute ni wae, jamalo ni wae. Katujiwaza efami jumashogo Walo manga nana walo kazija Masiumena atawa mama Sofiana Wawee baraka na zendele adelindo nenuma ae Na zendele waja uu Sofiana na zendele wanao Nazelele Abdiwahato, Jaliano, Nazelele Jaliano Adnani, wasina uliwaza kandemo mungu ya mbao. Ibrahimaju wamehe ibaraka, Nazelele, Bibine wana harusi, Nazelele Nurcha hae ya mazao, Nazelele, Totoa he kurele asmali, Nurcha hae, Nazelele Malewa Uzali, Niwa hae, Na zendelewa jawa na tumajusa pata Ibrahimo. Na zendele atia Yusufu Ndamani, alifa Yusufu Ndamani, nifati ya kutu. Benjiyo, beatu matema wei nara Nazendele Bilalo Bida Sina Mariama Na Linacheko Izatiza Ibrahimo Aipe Saito Azali Mama Nadino Hayat Ali Yadija Ali Katsuli waza Nebafani wa yeke Siti Demare Nana Sitina Uzali Kokali kali sofa Kultushi wa isho Ibarna na jahatu kendo na ukazakifu Kambi ya lahawa Rejali lae Sibira miso Rejali lae na chiko ya lakisha Wajuka usina ya hedasa Adwaza kwa isine nuri Mungisha tingele miso
No, ma si vede solo anni, anni che si manico per il baracca da salire. Sauda da, sono anni da salire, sauda ti animana, da salire, sa parte paimbo, ma sei io. Alla di maggiù, ma sei che si vede solo a me, ma si manico per essere. Thank you.
huduma haya ya mazao. Naam. Masimulena. Masimulena sawa ni mama shati anzi na chakule. Fatwa msafiri mwewe ilalaka na zendele. Mbabahe ya matasoli na tamu. Kwa suni waza bibi na kwa na harusi. Lutiasando mwewe ilalaka na zendele bibi na kwa na harusi. Na zendele kwa mjumashogo. Kwa suni waza mwewe ya wakarami. Nana wacha upetamento elewane ya penyesha. Masiwela atzawani bibi ya shakilama wa ilalaka na sende wadane numa hae na sende na mata sikino. Newane na sende na mata siko na sende ya mgani na sende wacha uu. Mata mnafunaka chungwa zare kingo na wakala abdala mwima. Manawai lagi, balai perahu. Amin. Mesdames, Mesdames et Messieurs, bonsoir. C'est avec un grand honneur et une fierté sans faille de vous voir aujourd'hui. Et les vœux m'envoient devant vous sur cette magnifique scène de l'Ontario. Pour exprimer ma profonde joie à l'occasion du mariage de mon grand-père, Mohamed Tani, à Madame Sarieta Asmaï, cette soirée reste immémoriale pour moi car elle marque le nouveau tournant de la vie de mon grand-père. De descendants de grand Maria, de grand papi de Maria, elle est sortie de la famille d'Ignatanga. L'autre de la famille de Maria. Thank you.
Oh,
waangalizi wanzani wa epajani ukuza vina parole ya maana mnara mwanisani anzini botasi mkana sinanya mepajani juma hugunga jenjima za kajunga aruma umju wa male waangalizi wanzani lewe inu ndu ramba o mandu ndu ramba o miso ndu tsinde hufa ndu kanamu hata hale isha Allah jirone hijenu hamada zinu epajani unge mlaha honi haruma ze janibu za torabu nana ze janibu za jaliko ni namna zenu kumaza kwa ugira epa jihani ngemla hao ni hanjema nguvu rumabia ni njema nguvu salama katudo nana haruma zilaiku zijuka ulebi nga haruma imipangu nana zibarnama jijuka ulebi jimula nasiru mabia ni mbo ukaya epa jihani haini itaho njonjia haruma zipambe za YouTube kujua parisa haini nao ya mashuri ya jokota ya honi na haini nao ya haina mipangu jokota ukaya jokota juka yote pia juka ugira kwa juma ze emisire ndao niyo hata tubo wa suri ze nyakati za heze ambiansi dudu ya romonisani ze ambiansi juka ujunga kwa juma ze emisire ndao niyo ukati mirendao yabu wangalizi jama pia ngarumambi yaoni arimbeshira ni marahuga menji wangalika yao mjihati au lunga ana kwa ana yepaji anyukuza kwa paruli au huona zinjema za kwa ujumra aruma ekomori ya tibi yabu wangalizi wanzani yepaji anyu ngembeshira ni marahaba uswa ndo wangalika yao waka ujumra aruma zintana tazo tibia na nanduwana nyasi vaya jasani na kido ismail BHL nana yemwana nyasi se jagadibu no wanya nyao waduga ho digo ni habo ngaro ni shaba haba ri mushukuri yeni siraka ya haruma yo masiwani ya bube nana de tia komon o mnabe tingo e deri kudada ngaro ni bashwani marada ri mbieni marada ni ji marada ni ji ri jibiwa ne ze ju bizahani kaya o mukanti ha ana kwa ana unga zenjema za kaujumuka haruma e komon ni tipia nana e faranta yangalizi wanzani ngarimbisha na raba rimshukuri yeni rimambieni kana njema nguvu na siku mema ya khairi na rionane hizi jamaa pia ahsantu